tunaomba uwepo wako. Tunapojifunza kutokana na neno lako. Tunaomba uwe pamoja nasi ukitutia moyo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Wanakama wa parokia yetu ya St. Stephen's Kamkuiwa, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nataka niseme maneno machache. Jambo la kwanza, mzee anaweza kuinua familia au kuzika familia. Vitu viwili. A man can either lift up the family or bury the family. Mwanaume anaweza kuinua familia au ahakikishe familia imezikwa. Kwa hivyo leo sisi kama wanachama wa kama hatutaki kuongea kuhusu mzee mwenye anazika familia yake. Tunataka kuongea kuhusu mzee ambaye atainua familia yake. Wacha tuone vile mzee atainua familia yake. Number one, a common man, mzee mwanaume mwanglikana na Mkristo, anainua familia yake kwa kitu inaitwa presence. Hata mzee atajitamini kama kweli familia itainuka kwa yeye kukua. Haijalishi atafanya nini. Haijalishi hali yake ya kiuchumi. Haijalishi familia mingi inainuliwa ama familia zote zinainuliwa wakati mzee yuko pale. When the father is there. Nataka nikuulize swali moja. Kama wanaume ungepatiwanga certificate mbili ya harusi. Ya kwanza ukianza safari ya harusi. Ya pili ukimaliza. Wangapi wangepata certificate ya pili? Mchungaji Jevis alifanya harusi juzi, yeye bado wako kwa honeymoon. Mtoto mdogo. Lakini juzi alipofunganishwa ndoa, alipewa cheti. Wanasema marriage is the only exam, but you get the certificate without doing the exam. Unapewa kabla hujaanza kufanya mtihani. Na tena kama wangebadilisha wapatiane wazee certificate ngapi? Certificate of beginning. Alafu wapatiwe certificate ya pili, certificate of completion. Biblia inasema mpaka kifo kiwa tenganishe. Sio kuishi na mama ni rahisi. Lakini wazee ambao wanaingia familia yao, they are present to the end. Changamoto si ati utakosa. Maneno hautakosa. Wanasema mama kwa siku moja anaongea maneno 1032. Na huyu mzee ndio anasikia. Lakini kwa sababu tunangojea certificate ya kumaliza, ni lazima utavumilia maneno. Utasikia mengine, utameza mengine. Lakini Mkristo ambaye anajenga familia yake, yule ambaye atainua familia yake ni yule ambaye atabakia presence. Familia mingi watoto walisoma sio kwa sababu ya nini, ni kwa sababu baba alikuweko. Hata kwa kanisa kuna changamoto. Kanisa ambayo inasimama wazee wako, wakati mwingi hata sio kwa kelele ile unatoa, ni wewe kuweko. Naomba Mungu atusaidie tujue familia tutasimamisha ikiwa tutakuweko. Wakati mambo ni magumu huko. Wakati mlikuwa mnakula nyama fry kama sasa padri fry. Wakati supu iliongezeka ikakuwa mingi, bado huyo mzee alikuwa. Wakati ilihitajika alipe school fees,
Alikuwa hakutoroka kwenda kuishi sokoni Kamkuiwa. Ndaye alisema mzee ambaye anajenga familia yake. Yeye yuko wakati wote. Mzee ambaye anazika familia yake is an absent father. Yeye haonekani. Mtoto anaitwa kwa shule haonekani. Mtoto amepata maneno ya furaha haonekani. Mtoto amepata changamoto haonekani. Ninaomba Mungu atusaidie tuinue familia yetu kwa kuonekana. Being present doesn't mean talking alone. Sometimes it means being there. You inspire confidence and hope. Mimi naomba wapendwa tuweko kila wakati. Hata chama cha wanaume ambacho kinaitwa kama mkiwa kwa kanisa uko na utofauti mkubwa. Be present. Ndio wimbo wa kama tumeimba sasa tumesema waume twende na laini. Wakati mwingine hiyo greda inarudi kutembea kwa hiyo barabara. Inabebwa. Inawekwa kwa ile lori mrefu na haitarudi kwa hiyo barabara tena. Wakati mwingine hatutashukuriwa. Wakati mwingine hautaambiwa umefanya chochote, lakini endelea kuwa hapo. Kwa sababu utainua familia yako ukiwepo. A real man is always present. A common man is always there. Unakumbuka kwa Biblia Abraham, mke wake anaitwa Sara wakakosa mtoto. Mama akamlaumu. Akasema chukua huyu mjakazi ambaye anaitwa Hagar, mzae naye mtoto. Mzee akafikiri ametatua shida. Baadaye hata Sara akasema ni wewe ndio umeleta issue. Mimi nimekaa muda yote sijakuwa mjamzito. Huyu juzi amekuwa mjamzito. Kila kitu lawama itakuwa kwa. Mwanaume kamili ni yule anabakiana wakati wote. Ninaomba Mungu akusaidie. Na wale ambao wanafikiri akienda kwa bibi ya pili hakuna changamoto. Sijui kwa nini wazee wanaangaliana mkono sawa. Kama bibi ni mwizi, hata uoe ya bibi atakuwa mwizi. Hakuna haja ya kujisumbua mkono yako ndio utaangukianga siku yote. Kwa hiyo ni vizuri uvumilie penye uko badala ya kuongeza shida. Kuna jamaa mmoja kule tulikuwa tunakaa naye kanisani. Bibi yake wa kwanza alikuwa mwizi sana. Yaani akiona kitu mahindi anaiba, huyo akatoroka akaoa wa pili. Wa pili sasa alikuwa na degree ya kuiba. Anaweza nusa hata mpaka pesa peniko. Kwa hiyo huyu mzee hakufanikiwa hata mpaka saa hii anasumbuka kwa sababu alikosa kuweko. Ninaomba wanaume, changamoto ya kama ni mingi. Lakini Mungu akusaidia, you are presence. Be kuwa hapo. Na zingine hata kama huna kipato, ngangana kuwa pale. Unaimba tu Bwana Yesu atakuja. Vumilia, vumilia. Omba ukiwa na haja. Vumilia, vumilia. Hata maneno mengine utasikia utashangaa. Hii maneno ni mimi naambiwa, lakini mwanaume kamili yeye anavumilia. Ukiona wazee wamekaa kwa ndoa ndugu Jebis, saa zingine ukisumbuka na mawazo, unaweza fikiri mama hako na shida, kumbe ni mjamzito. Ukivumilia anatulia, anaamsha ndugu. Unafikiri dunia imeisha, tunaisha. Lakini naomba nyinyi wazee,
Hawa vijana wanastahili kufunzwa kuvumilia siku hizi. Temperature yao iko chini sana, mtu anatoroka toroka kila pahali. Lakini ni mzuri wakuje kwa kama waambiwe mwanaume ni presence. Kubakia. Bwana asifiwe. Amen. Jambo la pili, number 2. Mwanaume anainua familia yake by doing what is called pointed leadership. Kuonesha watu direction. Siku moja mtoto mwingine kijana. Baba yake mguu yake tu ni mzuri. No, baba yake mguu ni mbaya anatembea. Na mtoto mguu ni safi. Lakini hata mtoto akaanza kutembea. Hey, baba akaona hii mtoto kichwa mbaya manyinyi. Akachukua kiboko akapiga yule mtoto kabisa, akamwambia tembea mzuri. Ndugu yake alikuwa karibu naye, akamwambia usiue mtoto, anatembea vile unatembea. Wakati mwingi watoto wanaiganga tabia ya baba. Wewe ndio mzee ambaye anainua familia yake, anaonesha watoto tabia nzuri. Kitu cha kwanza, the way you treat the mother of your son is the way the son will treat the wife. When you are going to have a lot of influence, you can either lift the family or burn it. Kama mzee atakuwa kuoa, hata ukiangalia kijana, naye atakuwa na degree. Kama mzee ako na degree, mkijana atakuwa na masters ya kuoa. Kwa sababu hii tabia itoke pale pengine, wewe, you are pointing them. The greatest role model is a father. Mungu ambaye watu wanaazimia ni the father. If you don't know, you are very important to some people. Na kwa watoto wako, wanaona nataka nikae kama papa. Nataka nikae kama papa yako. Kwa hivyo, wewe chenye unaonesha, kitu cha kwanza, a father shows pointed leadership. Kwa kuonesha kijana, you need to work hard. Or work smart. Kama mzee aende kwa shamba. Saa zingine mzee inafika baada ya mwezi aende kwa shamba. But you at least go and supervise. Kama unakaa, hata mtoto wako atakaa. Kama unaingia kwa shamba, ninakwambia uhitaji hata kumfunza wewe anaingia kwa shamba. Juzi nilienda, mwaka jana nilienda kupanda mahindi. Na supervisor mimi naenda nikaangalia kijana alikuwa akikaa na mama yake, mimi naendelea kwa supervisor alikuwa anaangalia upande ile nyingine. Nikaona kijana amekuja penye niko, nikamwambia umekuja kutafuta nini? Akaniambia hapana, nimekuja hata mimi niona vile unafunika mahindi, hata mimi nijaribu. Nikaona kumbe niko, kama ningemuonesha kwamba ni wafanye kazi tu wanafanya na mimi nisifanye, hata yeye alikuwa asahihi kufanya. Nataka niwaambie, the biggest and the most dangerous man is an idle person. Hata makanisa, an idle person is a very dangerous man. Any idle man is very dangerous. Kitu cha kwanza fitina. Kitu cha pili ataitisha mkutano ambaye hakuna. Wakichagua kwa board ya shule an idle man, the principal hako na shule. Kila wakati atakuwa anakaa hapo anangojea kunywa chai ya principal, ndio anatafutanga watu wenye wako na kazi nyingine waongezewe. Lakini kama hauna kazi utakuwa ukitembea tembea tu. Kwa hivyo let's show pointed leadership. Wow, children. Bad. What? Let us be busy. Mwanaume wa kama ako busy. Na umaskini imeletwa na changamoto of doing nothing. Ni afadhali ufanye chochote. Kama bado una nguvu, afadhali hata uajiriwe kwa kazi ya sulubu. Na jioni ikifika, you are reporting home doing something. Most of the domestic cases ni kwa sababu mzee ni idle. Hata yeye anatafuta maneno. Hata mkikaa na mama muangalia maneno inapatikana. Because somebody somewhere is not working and not showing an example. It is my prayer that you show pointed leadership by being busy.
Fanya kazi. Narudia kusema fanya kazi. Ukiwa padri kama mimi, ukiwa mwalimu wa kanisa, ndio tembea pastoria. Lakini baada ya pastoria ndio hakikisha unalima. Hata mimi ni mkulima. Lazima ufanye kitu. Do something. Na Mungu wabariki penye hakuna kazi imefanywa. Wengine wataenda watafute nyota kwa Ezekiel. Lakini nyota yako ni shamba umekataa kupanda sukuma. Wengine wanatafuta baraka kwa kuhama hama makanisa. Lakini baraka ni kama angechukua nafasi. Afanye bidii pale nyumbani angebadilisha maisha. Naomba Mungu kwa neema yake akusaidie wewe pamoja na mimi. Let us show pointed leadership by working smart. Or if not working smart, by working hard. Kitu kingine, we show leadership, pointed leadership by character. Tabia. Najua wakati mwingine watu wanajisifu wanasema ese mimi uko yangu. Watu wakiza ngumi mara moja. Ese mimi. Hayo ngumi mara moja siku hizi mtoto anapatikana piga mtu ngumi unalipa 1500. Tabia sisi ndio tunafunza. Na ukichunguza watoto, most of the character ya watoto si mwingine ni baba. Nilienda kusuluhisha kesi ya kijana mmoja alikosana na baba. Na huyu baba alikuwa leader mstaafu. Kaongea. Wote wasikilizane. Nikamwambia baba, unajua kwa nini kijana yako ni kiburi? Nikamwambia wewe kwa nini una tabia hiyo? Ni tabia yako. Na huyu kijana inaenda kiufu. Wakati mwingi tabia tunalaumu Mungu ni wajomba. Lakini wakati mwingine mtu ana influence mtoto sana. Sana hata ukichunguza ni wewe mwenyewe. Show pointed leadership. Waoneshe uongozi. Nimesema kwa kufanya kazi kwa bidii. Kitu cha pili, uoneshe uongozi kwa tabia. Mungu atusaidie. Mungu atuelekeze. Tujue kama wazee. Unajua they are the privileges of being a cameraman. Wewe unakula top layer. Privileges ni ya kwamba wewe unakaribishwa nyumbani pako. Unapelekewa maji kwa pako. But the responsibilities are greater. Ya kwanza nilisema kitu cha kwanza utafunulia ukuya. Hata moto ikiwaka usitoroke kwako. Usipande pepa, usichukue pepa bag. Bakia hapo mpaka mwisho. Daga nizeno mzee mwenye alitoroka, hata kama alisomesha watoto, hakuna baraka na heshima. Kitu cha pili, show pointed leadership. Kitu cha tatu, mwanaume wa kama. Mzee wa kama. You must provide for your family. Kwa mwanaume ana mtu akifanywa harambee ya kulisha bibi. Mbunje, umuayona mtu wakifanyua harambe ya kulisha bibi. Kutokea mzaliwa, wase wengine ni sini hapa kulishini. Wewe kutokea umuayona mtu wakifanyua harambe ya kulisha bibi yako. Na hata mtu mwenye atakuja kuchaka kwa hiyo harambe, atakuwa na nia gani? Hapo na nia mzuri kweli. Na unajua, for your family, nobody will ask you. Hakuna mtu atakwambia. But everybody will know. Nilisikia kuna msemo pahali. Ukienda nyumbani na upate wamepika nyama na huko toa nyama, usiulize ilitoka wapi. Usiulize. Usiulize kabisa. Na narudia kusema, usiulize kabisa, ilitoka
Wapi. Kwa sababu jukumu ya mwanaume number one ni kuprovide. Enda ukue watchman ukitaka. Fanya kibarua. Lakini jioni, rudi nyumbani na korokoro. Huyo ni mwanaume is a provider. Mama is supposed to support. Lakini kama imekosa pressure kwa sababu wa mama squeeze ndio wamekuwa providers. Na wazee wamekuwa supporters. Na unajua kati ya leadership ni kuonesha watu direction. Ya kwamba hii shamba ni yangu na nitatumia na jamii. Lakini mzee akikubali kuwa led na mandazi squeeze ni tamu. Nani kwambia mandazi ni tamu sana. Unajua kitambo wa Bukusu walikataza wa mama kukula mayai, kukula kuku siku hiyo mashamba ilikuwa ikiuzwa. Lakini wa mama walipogundua utamu wa mayai na kuku na mandazi, mzee ungekosa leadership. Wanasema papa usa hii shamba tukulieko ukakata. Mleko ukakata na nyama kilo mbili. Ninajua mama mmoja alikuwa mshiriki wangu, mzee alijua weakness yake. Anauza shamba bora anze ungangano na nyama kilo mbili. Kwisha kazi. Kwa hiyo mzee alizika hiyo familia, waliuza shamba yote. Sahi, wangu walani. He did not show leadership. Na unajua hata kuuza shamba inatokana na when a man fails to provide. Na hakuna vile shamba itakulisha wewe. Utafanya kazi kwa shamba ndio ujilishe. Lakini kuuza shamba hakuna namna itakulisha. Utauza yote mpaka utauza manguo na utawahi kujilisha. Mungu vile aliweka aliambia Adamu ni lazima ulime shamba. Baada ya kulima shamba ama kufanya kazi ndio utajilisha. Mungu akusaidie wewe pamoja na mimi tusimame kama wanaume. Nilisema adui ni wengi, lakini unang'ang'ana kuprovide. And remember, you provide for your family. Wanasema one woman is enough trouble. Two, total disaster. Three, suicide. Four, inaleta changamoto zaidi. Wanaume wa kitambo, bila technology na Gen Z, kitambo walikuwa wanajaribu tu. Lakini siku hizi haiwezekani. Nataka nikuambie provide for your family. Usiuze mahindi na unaenda ku provide kwa mtu mwingine. We are called. Na tunaongelesha wazee wote kwa kanisa. Na hata sisi wachungaji na walimu wa kanisa, we lead by example, we must provide. Uko na mchungaji mmoja watoto walifika 10 years hawajaenda shule. Baka kanisa ikaamua. Hiyo bali shikamua, nikuwa na wazee wakaamua. Wakaenda wakanunua kwa duka uniform na kupeleka watoto shule. Mambo mengine kadri wakutana na nani ndio. Alikuwa ameacha responsibility. Hao watoto wakikuwa wakubwa wanasema nani aliwapeleka shule? Hata kama baba ulikupeleka, lakini kanisa ndio litangulia kutupeleka. You did not provide for the family. It is my humble prayer that we will know. Sisi kama wanaume wa kama, we have a responsibility to provide. The wife is supposed to support and add provide. Unajua mama anastahili kuongeza kwa chenye unamletea. Lakini usipomletea atapunguza hata yenye hujaletea. Ukimletea mayai anastahili apike ikuwe chakula. Ukimletea unga anastahili aongeze ladha ikuwe ugali. Ukimletea chochote anastahili kuongeza. Nani ukimlete kwa familia anaongeza population. Lakini usipolete chochote hana cha kuongeza, atakuongezea tu stress na changamoto na hayo mambo mengine yote. Mungu atusaidie tujue majukumu. Na hii majukumu si yetu, tunafunza pia watoto wetu that they should. Kuna mtoto ambaye baba yake alikuwa mtu mkubwa kwa serikali. Na yeye alijua kila kitu anafanywa mpaka leo hapo miaka 60 ama 70. Lakini anajua kila kitu. He knows everything. Anafanya. Ni mzuri hata saa zingine uwache.
angangane, ashindwe, aanguke, aamke mpaka aweze kutembea mwenyewe. Mwanaume ni yule ambaye ameng'ang'ana, amejaribu mpaka ametembea mwenyewe. Mungu atusaidie. Sio kila kitu tunafanyia, mengine tunajifanyia wenyewe. Tena when you provide you are. Kitu kingine ambacho nataka kusema, mwanaume successful wa kama yeye must add progress. Wakenye ulipata kutoka kwa wazazi, ulikuwa na maendeleo ama maondoleo? Mungu atusaidie tuwe na maendeleo. Ongeza. Hata kama ni nusu point, ongeza. Mungu akusaidie penye huko, ongeza. Kutokea uingie kanisani kama mwanadamu, kuna kitu gani umeongeza? Ama wewe unajua kuondoa? Mwanaume ambaye anazika familia ama kanisa ni yule wa kuondoa. Mungu atusaidie tupigane hesabu ya kuongeza. Every year add something to your life. Kila siku kwa mwaka Mungu akusaidie kuongeze kitu fulani. Add something. Mimi mwaka ya kwanza nililima, nilikuwa kwa parokia moja ambayo ilikuwa kipsiko. Nilikuwa nalipwa karibu shilingi 300 kwa mwezi, sikuwa na chochote. Kulima shamba ilinishinda. Baba makwekwe ikameza mahindi. Kwa eka ile nikavuna kumia ile. Lakini nikajiambia sitakufa moyo, nitaongeza. Mwaka ambayo ilifuata nikapata kumia 12. Nikapata 70. Karibu nizidishe 100 niende mbele zaidi. Kwa sababu nilijiambia kila mwaka nitaongeza. Na mimi naomba wewe mwanachama wa kama. Mimi nilianzia 14 kwa eka hii. Yaani 1 kwa eka. Lakini Mungu akanisaidia nikaongeza. Hata mimi nakuomba wewe piga hesabu ya kuongeza. Na hata kama unaongeza hatua moja ni afadhali kushinda kutofanya chochote. It is well. Leave a mark of progress. If you can't leave a mark, better you leave a scratch. Kama uwezi acha alama kwanza na uwe. Unajua kwa Biblia kuna watu waliacha alama ya progress. Joseph. Uko na mtu kama Abraham. Una baba yake anaitwa Tera. Tera hakuna kitu aliwalifanya. The only important thing alifanya ni walitaja alisaliwa na akaondoka. Hakuna kitu na akazaa peke yake. Ninaomba Mungu akusaidie ukiwa mwanachama wa kama. Ukiwa nyumbani, ukiwa kanisani, hata kwa watoto na popote ambapo uko, Mungu akusaidie uongeze. It is not late to add. It is not late to add. Ndio ndio kusema haujachelewa kuongeza. You can add something. Ukiwa mwalimu wa kanisa, add knowledge. Ukiwa mchungaji, ongeza hata nyumba zinaonena pastoria kwa siku. Baka leo siwezi kuvunja rekodi nikiwa kibilini. Kuna siku moja nilifanya pastor nikatembelea nyumba 67. Bado naongeza, nataka niongeze. Kwa kila siku niongeze, hata kama ni moja niongeze. Let me do something. Let me add. Naomba Mungu atusaidie tukiwa watu wanachapa. Tusitoshike na penye tuko, tutosheke tukiongeza even one. Ongeza kwa nomi, hata kwa sadaka na matoleo, ongeza. Maini utokea utoe gorogoro 10, mafuno mwaka 10 iliyopita na 20. Mungu akusaidie uongeze. Walikuwa wanajenga kiminini kanisa St. John's. Kama umewahi enda town Kitale, iko kanisa inakaa ng'ambo hii opposite kiminini town. Imefunikwa. Mimi nilikuwa mchungaji kutokea hiyo kanisa iwekwe jiwe la msingi
Usi jiwe la msingi kutokea breaking the ground. Mimi nilifanya breaking the ground. Bishop Stephen Kewasisa anakuja akafanya foundation stone. Breaking the ground nilifanya kabla sijaoa. Foundation stone tukaweka baada ya mimi kuoa mwezi mmoja. Nilikuwa mchungaji hapo mpaka tukaweka times mpaka hiyo kanisa inakuwa consecrated. Na mkiri nimevunja rekodi, sijaona mchungaji mwingine kutokea kanisa nifanye breaking the ground mpaka ifunguliwe tuweke kila kitu. Ilichukua miaka sita. Nilikaa kwa hiyo parokia miaka nane. Baada ya kumaliza consecration nilikaa siku 12 nikapigwa transfer. Hata mimi nikasema amen, nimetekeleza yaliyo ya Mungu, acha niende mbele. Niende nijenge mengine, usitegemee pia kitabu. Useme mwaka wa 70, mwaka wa 70. Nilikuwa napata 130 kwa eka. Watu watakuuliza na sasa Mungu akusaidie uongeze. Let us add. Ongeza. Na hata kwa kanisa hii, ongeza. Hata kama ni wakati wa mavuno, ongeza. Hata kama ni wakati wa kuregister members, ongeza. Hata kama ni kazi kushughulia kama, ongeza. Saa zingine wengine wanahudhuria mkutano mbili kwa mwaka, ongeza. Mwaka usema ndahudhuria ine, ama ndahudhuria tano, mwaka kesho ndahudhuria zote. Na ndaongeza kutoka kwa ya parish, ndakuwa nahudhuriaga ya chitiko na risasa. Hata baadaye ya diocese na conference, nitahudhuria. Mimi nitaongeza. Wakati mwingi watu wanatosheleka na uzembe. Makanisa mengi watu wanakubali uzembe. Lakini ukisema mimi sitatosheka na uzembe, mimi nitaongeza, Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe. Amen. Number 6. I'm a fine. A man, nilisema, must be present. Hiyo ndio kitu ya kwanza nilisema, si ndio? Ukwe ha? Hata kama inawaka moto, unasema Bwana Yesu atakuja. Vumilia. Hakuna mwanaume amepewa degree ya kutoroka kwake. Vumilia. Wewe mwenyewe ndio ulichagua bibi yako. Ka! Ulitengeneza moto ota. Baka kuni ishe. Usianze kunilia watu wa huko na nini na nini. Na unasema enyi waume kaeni na enyi waume kaeni na wake wenu kwa. Wamesema kwa nguvu ama kwa akili? Kwa akili. Wengi ambao wanatorokanga wanaganga kwa nguvu. Biblia inasema kaa kwa akili. Akili sio kila kitu ni nguvu. Nataka kusema ukitumia kifua itafika bahari kifua hapo. Unajua inafikanga miaka zingine wewe utakaanga tu kwa kitu ukisongeshewa. Songesha hapa. Kama ulikaa na kifua na kuacha. Jua inakuchoma inzi. Haya hapa baba. Inabidi bahari hata mambo mengine yanakuwa ngumu. Kama ulikaa kwa akili utakaa mzuri. Kama ulikaa kwa nguvu utapata shida. Kutamba. Kutamba. Shida. Ukienda hapa shida, ukijaribu kwa watoto ulikuwa mkali nao na hapo anasema baba rudi nyumbani. Sema hapa hakuna nafasi, rudi tu nyumbani papa. Sasa wewe utakuwa na shida sana kwa sababu ulikosa kukaa kwa akili. Sasa zingine ni mzuri kuwa mkali. Sasa zingine ni mzuri kuwa mpole. Kwa sababu ukikaa na akili unajua wakati wa kuonesha watu direction, wakati wa kusukuma waende mbele na wakati wa kuweka carrot mbele wafuate hiyo carrot na wakiendelea vizuri. Mungu atusaidie. Leo nimekuwa nikiongea kuhusu mwanaume ambaye anaweza inua familia. Na nikasema kuna wanaume wanaweza zika familia mpaka wasaulike. Yule ambaye ana progress, mwenye anazika familia ana progress yake ni kukula minus. Kuna wenye wanahesabu ya plus na kuna hesabu wanahesabu ya minus.
Yaani kuondoa kila kitu, kuondoa. Penye unaenda unaondoa. Mzee akifika ameshika kuku, ameenda nani? Akifika hapa ameshika hii imeondoka. Wewe kuwa piga hesabu ya kuongeza. Leo naye nimalizie sehemu hii ya kwanza kwa kusoma Biblia. Lakini tunaenda kuangalia katika kitabu cha Matendo ya Mtume 3. Usisome tafadhali, utasoma baadaye. Kulikuwa na mwanaume mmoja. Yeye kazi yake ilikuwa ni kukaa kwa hekalu akiomba. Alikaa kwa hekalu akiomba miaka 40. Na yeye anasema alilemaa kutokea azaliwe. Hata wanaume, ingawa tunahitaji kuinua familia yetu, pia wanaume wanahitaji kuinuliwa. Sababu ya symposium ya kama, sababu ya kama symposium, tumekuja hapa kuinuliwa na neno la Mungu. Huyu alikuwa na changamoto kutokea azaliwe, na yeye alikaa chini kuomba. Wacha niwapeleke Bible College kidogo. Kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa na Daktari Luka. Luka alikuwa ni Muyunani, hakukuwa Muyahudi. Yeye alikuwa ni Muyunani. Na yeye pia alikuwa daktari wa kutibu watu. Unaona vile anaelezea mambo, anaelezea kama daktari. Na yeye anazidi kusema ya kwamba huyu mtu kutokea zaliwa alikuwa anaomba, omba kwa kanisa. Hata mpaka sasa kuna changamoto ya kuomba omba kwa kanisa na popote, ndiposa wazee wanahitaji kunuliwa na neno la Mungu. Huyu Luka aliandika kitabu hiki na alimuandikia mtu ambaye anaitwa Theophilus. Theophilus alimuandikia vitabu viwili. Kwanza alimuandikia kitabu cha Luka kumuelezea historia ya Kristo, na alifanya utafiti kutokea vile Yesu alizaliwa. Akaandika kuhusu Simeon na Ana. Akaelezea kuhusu Yohana Mbatizaji. Mwishowe akaelezea mpaka vile Kristo alikufa na kufufuka. Alafu akaandika kumuelezea historia ya kanisa. Theophila inamaanisha mtu ampendaye Mungu. Theo ni Mungu. Phileo ni upendo. Mtu yote ampendao Mungu anaitwa Theophilus. Lakini inaweza kuwa yeye ndio aligharamia gharama ya kuandika hiki kitabu. Na yeye akaelezea historia ya kanisa. Kanisa ilianza kukua kutokea kwa mahubiri ya Petro. Na baadaye hii ni miujiza ya kwanza ambayo walitenda. Kitu cha kwanza, watu wakiinuliwa ni lazima watumishi wa Mungu wafanye kazi pamoja. Petro na Yohana walienda hekaluni saa 9, saa ya maombi. Hawakusema walienda kuomba. Saa zingine walipata, walitafuta hapo ndio wakati nafasi ya kuhubiri. Kila wakati ni mzuri tutafute nafasi kama wazee kuhubiria wengine na kuwatia moyo. Saa zingine kwa Uganda, tafuta nafasi, hubiria wengine, waambie neno la Mwenyezi Mungu. Huyu mzee ambaye alikaa, hata kwanza tuangalie hali ya huyu mzee mwenye alikaa chini hapo kwa hekalu. Kitu cha kwanza, yeye hakujiweza. He was helpless. Kwa sababu hali yake ilikuwa kutokea azaliwe. Ni kama dhambi. Wazee tunahitaji kuinuliwa kutokana na dhambi. Na wazazi vile umaskini na kukosa mengine. Dhambi ni asili ya kuzaliwa. Na wakati mwingi sisi wenyewe hatuwezi kujiinua. Naomba Mungu atusaidie tujue kama vile huyu mzee alijua na kutambua, yeye bila Mungu hawezi. He was helpless. Yeye amekaa. Kitu cha pili,
He sat strategically, lakini hakujua baraka inatoka hapo. Alikaa kwa hekalu. Lakini hakujua Mungu alikuwa anabariki watu wengine. Wakati mwingine tunakaa kanisani na tunakosa kujua baraka inapatikana. Wakati mwingine unakaa na mke wako unakosa kujua hapa ndio amani inapatikana. Hapa ndio ufanisi inapatikana. Unalalamika lakini haujui Mungu amekuweka mahali ambapo baraka iko. Huyo mtu alikaa kwa hekalu lakini alikosa baraka miaka 40. Hata Yesu alipita hapo na hakupokea hiyo baraka ya uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anabariki watu kwa wakati wake. Wait for God's time. Mungu anakubariki kwa wakati wake. Ndiposa usiende kuingia kwa mpango ya kutaka kuwa tajiri mapema. Inaitwa jibebe, revolving fund. Ama desi. Watu waliingia kwa sababu wanataka kusukuma maneno. Ni vizuri ungojee mpango wa Mwenyezi Mungu. Umeona hata wazee wamekufa haraka kwa sababu wanataka kukimbia na kubadilisha mpango wa Mungu. Wengine wanameza dawa inaitwa Viagra, unakuta mzee amekauka. Hauka kabisa. Kamkuyu wa sokoni amekauka. Kwa nini? Kwa sababu unataka kukimbia. Unajua ukikuwa mzee unakubali umekuwa mzee. Mambo mengine. Amani jilazimisha kuwa kijana. Na hata ukijilazimisha utaondoka mapema. Ni mzuri ukubali Mungu amesema mimi mzee, amenifikisha miaka 60. Amen. Si ati anaanza kunyoa sasa heri. Anaenda huko na unastukia changamoto inakuwa mingi. Nataka kusema ya kwamba huyu mzee alikaa miaka 40 kwa hekalu, lakini hakujua hapo ndio kuna baraka. Yeye alikaa kwa mlango wa hekalu unaitwa mlango mzuri, lakini hakuwahi pokea baraka ya uzuri wa Mungu. Unaweza kuwa umekaa kanisani St. Mary's Makunga ama St. Stephen's au St. Peter's Luya. Kanisa iko na times, lakini bado tabia imekaa kombo. Na miaka yote wamehubiri, wachungaji wameenda, wamekuja, wameenda, wazee wa vijana chipukizi wazee. Huyu miaka 40 hata Yesu alipitia hapo bado hako tu hapo. Naomba Mungu atusaidie kutokea mkutano ya kama usikae tu pale ambapo uko. Kitu cha tatu ambaye ninaona kutoka kwa huyu mzee, yani matarajio yake ikakuwa kidogo, pesa tu peke yake. Hakutaka hata kutolewa kwa hali yake. Yeye matarajio yake ikakuwa kidogo. Kuna wengine matarajio tu ni bora akule na ameshiba. Umwani sikia watu wanasema hao bora washipe, hawana shipe. Yaani matarajio ni kidogo, hana ndoto kubwa. Huyu mzee matarajio yake ilikuwa tu ni nini? Bora apate ya siku hiyo. Si ya mwezi huo, si ya mwaka huo. Wakati mwingi tunatosheka na kidogo sana. Diposa tunastahili kuumiliwa. Ninaomba Mungu atusaidie. Wakati mwingine dhambi inatufanya tukose. Dhambi ikikulemea. Umeona uwezi. Vizuri kuangalia kwamba kuna yule anaweza kukuinua. Hata ukiwa kwa kanisani umekaa miaka mingi, unaweza inuliwa. Kitu cha tatu, matarajio yetu isikuwe ndogo. Inua matarajio katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa siposi ya miakama ni tofauti na maumbili. Unaweza kujiinua kwa hali, unaweza kujiinua kwa maisha. Rudi, badilika tena. Matarajio isikuwe tu ya mwaka kama mwaka yote. Unajua kuna watu matarajio yao tu mwezi wa sita ikifika njaa imeanza kwa boma yake. Lakini unaweza kuwa na matarajio mapya, unasema mimi hata mwaka kesho sitakuwa ninaenda
kutafuta tena ya korokoro. Nitakuwa naenda kutafuta. Yeah! Kuhakikisha watoto wanaenda university. Una inua matarajio. Tusitosheke na chini. Na Mungu anaweza inua kila mtu. Nataka niwaambie kila mmoja wetu Mungu ako na mpango yake. Na kila mmoja wetu ako na baraka zake. Lakini nashukuru Mungu ingawa hali yetu wakati mwingine tunahitaji kuinuliwa. Mungu anatuma wajumbe. Napenda waangalikana wanaimanga ashatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safa. Yeye alijua wako na one man down. Wako na mzee moja chini. Hata saa zingine leo ni kuja kuhubiri. Saa zingine there is one man down. In this parish. Na akatuma Petro na Yohana. Na walitembea kwa pamoja. Ndiposa watu wakiwa chini. Tukigombana kwa kanisa watu hawainuki. Ukishindana. Hakuna mtu watainuka. Petro na Yohana walitembea wakienda. Na mdume na kuinua mzee. Nataka kusema ukienda pastoria tafadhali. Hata kama unaenda kutafuta nini pesa isikuwe mbele. Weka Yesu mbele. Na sana ubiri neno la Mungu utaona mabadiliko. Ukili usipolisha ng'ombe utakamua. Wakati mwingine ng'ombe imekonda inatoa damu peke yake. Kuna kitu. Ubiri kwanza. Mimi nafikiria hapa pasu. Hata kama naenda mavuno, naenda nini, kitu cha kwanza ni neno la Mungu. Lazima ni ubiri. Kazi kubwa ya mchungaji, mwalimu wa kanisa, lay leader. Hata mzee kama kazi kubwa ni kuhubiri neno la Mungu. Kuna leirida mmoja alikataa kutembea na mimi. Unajua mimi siku nyingi chai mzee. Sikuli kuku. Hata sema sika tembea na huyu padri. Wenye unaenda tu ni shida ya tu. Wala sababu aliyohubiri pastor ni kuku peke yake. Kwa hivyo Petro na Yohana walipotembea yao ilikuwa ni kuinua huyu mzee mwenye hapo chini. Niboza nimekuja kamkuyu wa leo kuinua kwa neno la Mungu. Amen. Na unajua watu ambao tunawahudumia tusiwaangalie kando, ni mzuri kuangalia na changamoto. Petro huyo mtu akamwambia dhahabu na fedha. Lakini wakamwambia tuangalie. Wakati mwingi hatuangalie wa Kristo wetu. Hatuwajui ya kipi changamoto ambayo unapitia. Hatuwaelewi. Na sisi ni wazee mzee kanisa hauelewi. Hata saa zingine huangalii mke wako haujui chenye anapitia. Unajua wakati mwingine sisi wazee akili yetu inaendanga hivi moto. Haujui kama mama amekasirika ama hajakasirika. Bora alete busu kwa. Sema kama hiyo wazee. Leo unaenda kulala na stress imemaliza mtu. Sasa zingine ni mzuri kuangalia wako. Na hata mtoto tembea angalia jua. Pepo angalia tuangalie. Na hata sisi tukuone. Wakati mwingi hatuangalie hatujui chenye inaendelea. Unajua wakati mwingine wazee hawajui chenye wanaendelea. Mtoto mwenye anakula pole pole na mwenye anakula haraka hujui. Wamepiga mwingine 10 mil. Hajakula amekula donge moja, ugali umeisha yote. Mzee ajui bora ashibe, mambo ni sawa. Ni mzuri kuangalia watu. Ukweli ama uongo? Ukweli. Hata ukiwa padri ni mzuri kuangalia wa Kristo. Nataka nikuambie padri na walimu, kila Mkristo is unique. Every Christian is unique. Wengine maneno yao ni kidogo, lakini akisema ni ama. Mwengine maneno yao ni mingi. Mwengine tu anahitaji umusikie tu. Na ukimaliza kumusikia, nikuongea leo na padri ya. Hei, amepona, ameenda. Hiko watoto wengine watakuletea makesi mingi. Hata mama. Saa zingine anikuongelesha, hataki umpatie suluhisho. Anataka kumusikie.
unajua, unahitaji sasa mama hakuna pesa. Unahitaji wewe nyamaza hiyo maneno yako unataka tu usikie tu. Na yeye ahisi mzuri na uvumilie tu mambo mengine za zingine utachoka lakini mwanaume ni kuvumilia. Mwanaume ni kung'ang'ana. Mwanaume ni Biblia akasema uniangalie. Hata mimi ni kuona. Sema dhahabu na fedha si. Lakini kenye tuko naye sisi tutakupa simu wote teamwork. Tutainua watu tukiwa kwa timu. Chenye tuko naye tutakupa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti amka na utembee. Katika jina la Yesu Kristo kama iamuke itembee. Hata sioni nimekuwa nikitembea miaka mingi. Kama iamuke itembee na ipite brothers you. Anajua huyu mzee katika jina la Yesu Kristo mambo yote utokee uponyaji, baraka, ushindi. Katika jina la Yesu Kristo msamaha wa dhambi utokee. Nguvu ikatokea, akaruka, akatembea, akakimbia. Wakati tunainuliwa katika jina la Yesu Kristo, tunainuliwa na neno la Mungu. Tunainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunainuliwa na wapendwa ambao wameshikana. Baada ya Mungu kutuinua kuna mabadiliko. Aliyekuwa akikaa chini, hakurudi kuomba tena. Akarudi nyumbani akafanya kazi yake. Ninaomba leo baada ya Mungu kuinua wazee, utakuwa na mabadiliko. Na mabadiliko haihitaji watu 20, inahitaji mimi. Na kila mtu mafunzo haya ukiweka nyumbani, utakuwa na mabadiliko. Mungu wa amani atuelekeze. Mungu wa amani atuongoze. Mungu wa amani awe pamoja nasi. Nataka nimalizie hapa sehemu ya kwanza. Nikisema mwanaume kitu cha kwanza is presence. Atajenga akiweka. Atazika familia yake yote akitoka. Swali kubwa ni unakuanga kila wakati. Kitu cha pili, mwanaume anaonesha uongozi. Pointe pili, wewe unaonesha uongozi mkali. Amen. Provide. Mwanaume mwenye anazika familia yake, he doesn't provide. Hata ajui nyama ilitoka wapi. Atazika familia yake. A man protects. Na jambo la mwisho, mwanaume anahitaji kununuliwa. Kama vile yule alinunuliwa. Mungu atusaidie, tugundue we are helpless. Sisi! Hatuwezi chochote. Kipi kabili hata kukiwa kwa kanisa, tunaweza kuwa kwa kanisa, kama uli alivyokuwa kwa hekalu miaka 40, na tujapokea hii baraka. Kipi cha nne, let us not have low expectation. Tuangalie watoto wetu na watu angalie. Tutainuliwa. Wakati watumishi wa Mungu watafanya kazi pamoja, ama tutafanya kazi pamoja. We are not competing, we are co-workers. Tutainuliwa kwa neno la Mungu na tutainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Na hatutarudi penye tulikuwa, hatutarudi kuomba tena. Hatutarudi tena kukataa kuhudhuria mkutano. Hatutarudi tena kukuwa mfano mbaya kwa watoto. It is not late. You can be lifted today. Mungu wa amani awe. Yote ambaye anafikiri tuombe pamoja naye. Simama pendo. Kama unahitaji niombe pamoja naye. Simama, sijui nitakuwa. Lakini simama. Nikuweke mbele za Bwana. Tuombe kwa ajili ya huyu Mungu ambaye anaijua wote. Baba Mwenyezi na mwenye rehema. Kubali kusikia maombi yetu. Wewe ambaye uliinua wanaume kutokea zamani. Waweza kutuinua hata kwa parokia yetu ya St. Stephen's Kamkuiwa Parish.
Baba mwema, bariki watumishi wako hawa. Utuinue. Hata Baba Mwenyezi utuweke juu. Utana mahitaji yetu. Utusaidie tuweke maadili haya. Baba mwema, unene pamoja nasi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Yesu. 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 Yesu